Sita nilijiunga na timu ya Satellite ikiwa daraja la kwanza. Baadaye nilijiunga na timu ya ligi kuu inayoitwa Dalua ambapo nilicheza kwa mwaka mmoja. Nikapata timu huko Abidjan ambapo nilicheza kwa miaka mitatu na kuwa mfungaji bora katika msimu wa mwisho, na baadaye nikajiunga na Azam. Kiprecheche ni ladha mpya kwenye tasnia soka la bongo kutoka Afrika Magharibi. Kwa muda aliyotumikia soka hili, anaelezea lilivyo akilinganisha na soka la Ivory Coast ambalo pia limesambaza vipaji vingi barani Ulaya na kwingineko duniani. Soka la hapa ni tofauti na Ivory Coast. Hapa ushindani ni mkubwa mno. Timu nzuri ni nyingi, ligi ni ndefu, na pia mechi za ugenini ni ngumu mno. Nilitakiwa kuwa na uvumilivu wa takriban miezi sita kuzoea soka la Tanzania. Baada ya hapo nikaweza kucheza, na sasa nina uzoefu wa miaka miwili. Kila sehemu kuna mila na tamaduni zake katika kila nyanja ya sehemu husika. Je, kuna tofauti gani kati ya wachezaji wa Ivory Coast na wachezaji wa Tanzania na soka la Ivory Coast na Tanzania? They don't have so much different. You know the Ivory Coast they play. Ivory Coast soka lao ni la pasi fupifupi linalolingana na soka la Ufaransa. Hawapendi kupiga mbali. Unaweza kuona mara nyingi washambuliaji ushinda wakiwa kwenye ndani ya box. Lakini hapa kuna mtindo wa mipira ya juu. Na watu wanapenda kupigia mbali. Lakini mabadiliko si sana, kwa kuwa muundo ni ule ule. Dakika 45 kipindi kimoja, mapumziko. Kisha dakika 45 kipindi cha pili. Vipo vitu vingi ambavyo Cheche hutamani kuvifanikisha katika soka la bongo, hasa anapokuwa uwanjani. Lakini kipo kitu kimoja kikubwa ambacho anakiwaza mno katika maisha yake ya soka na kukichukulia kama changamoto. Ninapofikiria soka na ninapokuwa kwenye uwanja, muda wote nawaza kufunga. Ndio maana hutumia juhudi nyingi kutafuta mabao. Hata ninapokuwa kwenye mazoezi hupenda kufunga sana. Pia huwa nawatania wachezaji wenzangu kwa kuambia kuwa lazima nitafunga, na ninafunga kweli. Hii inanijengea kuwa na uwezo wa kufunga sana kwenye mechi nyingi, na kwangu ni kama changamoto. Ni fahari kubwa kwa mchezaji yoyote anapoitwa kuchezea timu yake ya taifa. Timu ya taifa ya Ivory Coast ina wachezaji wengi nyota kutoka ndani na nje ya nchi hiyo. Mshambuliaji huyu ana ndoto ya kuichezea timu hiyo? Ndio, nina ndoto ya kuchezea timu ya taifa, na nimeshawahi kucheza kipindi cha nyuma. Lakini kwa sasa ni vigumu ukizingatia mimi ninacheza soka Tanzania, wakati wachezaji wengi wa nyumbani wanacheza Ulaya, hasa Ufaransa. Unapokuwa mchezaji hasa mpira wa miguu, kuna matukio tofauti ya furaha yanayotokea uwanjani ambayo mchezaji hawezi kuyasahau ama huyakumbuka kwa haraka anapofikiria soka. Vipi kwa upande wa Kiprecheche? Mimi tukio kubwa ninalolikumbuka mara zote ninapowaza soka ni goli nililofunga nikiwa na timu yangu ya huko Ivory Coast. Nilipokea mpira na kufunga nikiwa umbali mrefu. Jitihada za Cheche anapokuwa uwanjani zilizaa matunda kwa msimu uliopita kwa kuibuka mfungaji bora wa ligi kuu msimu ulioisha. Kitendo hiki amekichukuliaje? Na je, ameshawahi kuwa mfungaji bora sehemu nyingine? Nimefurahi sana kutoa tuzo hii. Ni ndoto ya kila mchezaji kupata kitu mwishoni mwa ligi. Lakini hii si mara yangu ya kwanza, kwani nimewahi kuwa mfungaji bora huko Ivory Coast. Ninaishukuru timu yangu, ninawashukuru sana pia wachezaji wenzangu, kwani wao ndio waliofanikisha mimi kufiki hapa nilipofika. Kiprecheche sio mu Ivory Coast pekee anayechezea ligi kuu Tanzania bara. Yupo na ndugu yake ambaye ni pacha wake wa kuitwa Michael Baluu, naye anachezea Azam FC. Huyu hapa anamwelezea ndugu yake hasa baada ya kuibuka mfungaji bora. Ninachoweza kusema juu ya Kiple, jamaa ana juhudi mno ya mazoezi. Anapenda kufunga hata kwenye mechi ndogo. Ndio maana ameweza kufanya kazi hii nzuri. Lakini kitendo hiki akinishangazi sana, kwa kuwa ameshawahi kuwa mfungaji bora mara kadhaa na amemaliza msimu wake Ivory Coast akiwa mchezaji bora. Michael akiwa pacha wa Kipre, anajisikiaje anapokuwa uwanjani na kaka yake katika michezo mbali mbali? Mimi ninapokuwa uwanjani na kaka yangu ufurahi sana. Kama nilivyosema, Kipre anapenda kufunga. Hivyo mara nyingi ninapokuwa naye uwanjani uniita na kuniomba pasi ili afunge. Kitendo hicho unifanya kujisi mwenye furaha na amani.
Ukipewa nafasi uzungumze na mashabiki wako na mashabiki wa Azam, utawaambia nini? Ninawaambia mashabiki wangu na mashabiki wa Azam kuwa wao ni kitu bora kuliko wanavyofikiri. Unajua, unapokuwa uwanjani na kusikia kundi kubwa la mashabiki linakushangilia, unapata nguvu ya kufanya kitu kikubwa zaidi. Hivyo wao ni muhimu sana kwa ustawi wa timu na mchezaji binafsi. Hapa Kipre anazungumzia habari za mahusiano yake na familia yake kwa ujumla, ambayo ameiacha Ivory Coast kwa muda wa miaka miwili sasa. Yeah, nina mchumba nyumbani kwetu Ivory Coast. Atakuja hapa lakini sio hivi karibuni. Unajua huwa ninatamani sana kuwa karibu na familia yangu. Lakini maisha ya soka mara nyingi hayaruhusu hali hiyo. Miezi mingi nakuwa mbali nao, lakini sina cha kufanya kwa kuwa ndio aina ya maisha niliyochagua. Maneno gani ya Kiswahili ambayo mchezaji huyu aliyasikia kwa mara ya kwanza kabisa akayaelewa na hawezi kuyasahau? Maneno ya kwanza ya Kiswahili mimi kuyasikia ni mambo na asante. Unajua, unapoenda sehemu ngeni unafundishwa kwa haraka kusalimia na kushukuru. Hivyo nilisikia.